Mambo yote yamefanyikia Eric Omondi. Nataka kuambia Eric Omondi tuko na wewe. Nilikuwa nimekuja saa hii, niko na pesa ya kutoa cash bail, lakini nimesikia kwamba umeshatoka kwa sababu ulilia, OCS akaona huruma, umelia sana kwa cell na wakaona hawataki kushika mtoto. So Eric Omondi, next time ukitaka kufanya maandamano ya maana ya kusaidia wasanii, una involve wasanii. Eric Omondi, wewe ni comedian. Ukitaka kufanya maandamano, fanya maandamano ya comedians. Otherwise wasanii tumejikakamua vizuri, tumebeba mzigo. Hii ni pesa tulikuwa tunakuja kukulipia mpaka bond. Lakini kwa sababu umeshalia, umeachiliwa free of bond, hatuna shida. Haya, swali la mwisho. Mbona umekuja kama umechelewa na kama ulikuwa unataka kumtoa? Ni unfortunately ile bank nimeenda ilikuwa na line kubwa sana. Tafadhali mtanisamea, na hii bank mahali nilienda mpange watu wasio wanakaa kwa line sana. Hii ni bank gani? Siwezi sema kwa sababu si vizuri. Itakuwa tunakosea. Hapa tumebeba 1.5 milioni. Tulikuwa nafikiri Eric Omondi kwa ile makosa amefanya ataachiliwa na leo cash bail ya 500,000, kesho milioni. Yote nimebeba. Na mimi kama chairman ndio nimetumwa nikuje nifanye hiyo kazi. Chairman, tunaweza ona hiyo milioni. Ziko. Wewe unaweza enda nazo. Haya, sasa haya, swali ya mwisho. Chairman, alafu nikuulize, hivi majuzi kumekuwa na hizi stories ambazo Eric Omondi anasema, mbona wewe wenyewe ukukuja kwa demonstration leo? Sikuja kwa demonstration kwa sababu number one, mimi ni gospel artist. Na gospel music industry tunapigana na Eric Omondi kwa sababu ana market usherati. Sasa msherati akikuita, hata kama sometimes anapigania kitu mzuri, unaogopa. Hatujui maybe tunangekuja kwa hiyo maandamano yake tupate ameweka wale wasichana wake uchi mbele na iharibu gospel. So lakini nimetumwa kama mimi kama chairman kumtoa kwa cell. Hiyo peke yake ndio wangemsaidia, na tumuadvise Eric Omondi, next time wasanii si waoga. Mtu asiye wadanganya wasanii ni waoga. Wasanii wanaelewa, wako na viongozi wao. Kuna vile ambao wasanii tunaongea na serikali, kuna vile wasanii tunaongea na ministry. That's why hata huyu kijana amekuwa akinivuruga hapa. Najaribu kumwambia sisi wasanii tumepewa hapa serikali. Umenielewa? So ni hivyo. Eric Omondi anasema ati wasanii wamelala. Wasanii wamelala kwa sababu pia Eric Omondi kama comedian amelala. Eric Omondi siku hizi achekeshangi. Amekuwa kama activist. Umeelewa? Yaani kazi ya Eric Omondi dakika moja mbili amevua nguo, dakika moja mbili ameleta wasichana uchi karibu na yeye. Otherwise Eric Omondi should stick kwa kazi yake ya kuchekesha. Niambieni siku ya Eric Omondi alikuchekesha? Ule mtu anatuchekesha saa hii ni mtu kama nani? I think kama hata Simbo Boy anashinda Eric Omondi kwa kuchekesha. Actually Sonko amekuwa funny kushinda Eric Omondi. Governor amekuwa funny kushinda Eric Omondi. Sonko ule mkisi ule. Ile Sonko ule mdogo ule mtoi. Huyo si Sonko, huyo ni Osongo. No, pia nyinyi mnaheshimu wa Kisii. Onsongo. Oh, yeah. Yes. Haya, swali ya mwisho. Chairman, lakini ile swala amezungumzia la 75%. Kwako kama chairman, unaonaje muziki ya Kenya? Eric Omondi ni wazimu, lakini si wazimu sana. Kuna mahali kidogo imebakia anafikiria. Zile vitu Eric Omondi anasema ni ukweli. Lakini sasa tukiangalia yule mtu ambaye anapigania vitu za kikweli, amekuwa pia ana contribute. Hebu niambieni Eric Omondi, mangoma zangu ashaifanya hata parody hata moja? Tenda Wema hajaifanya. Hakuna ngoma yangu yote kubwa hata Pamela ashaifanya parody, anafanyanga za nje. Mimi sitaki kutaja nchi gani, lakini Eric Omondi akipromote music anapromote ya nchi zingine. Ila kwa saa hii Kenya anapigania ni ukweli. Eric Omondi anasema ukweli, lakini watu wanakosa kumwamini kwa sababu mwizi akikuja kuambia weka pesa hapa haitaibiwa, huwezi kubali. So wasanii wa Kenya hawawezi muamini Eric Omondi. Eric Omondi anawatetea, anataka mkwe past priority. Wasanii wengine wakikuja huku nje, at least waache kupatia opportunity. Kenya najaribu kusema mwenye amekuwa hapigani muziki wa Kenya. Leo akiwa ameamua kuamuka kupigania muziki wa Kenya, na tunajua Eric Omondi ni mtu wa makiki. So tunaona ni kama anataka kutucheza kiki. So lakini wasanii kwa ukweli Kenya anasema ni ukweli. Lakini venye anaifanya anataka kufanya kama kiki, lakini ile point ni ya ukweli. Ringtone Chairman, niko na swali hapa. Last time I did an exclusive interview with Eric Omondi pale Kiambu, akaniambia because
Ali ulikuwa umesema Eric Omondi ni msherati. Nilipomwambia hivyo akaniambia wewe umewahi kula bibi wake mmoja wakati kulikuwa na watu material. Na akasema wewe ni MALAWA. Okay, fine. Eric Omondi ni rafiki yangu number 1. Na number 2, Eric Omondi nilisema ni msherati, na kwa kweli Eric Omondi ni msherati. Hakuna siku Eric Omondi anakaa 1 week bila kutoa msichana uchi akiwa na market. Muliona kama juzi amechukua kama msichana kadogo kanaitwa sijui Miss T. Oh, Miss T. P with a pen. P, yeah. P for Pamela. Hallelujah. So Eric Omondi kazi yake ni kutafuta wale wasichana wadogo anawatumia vibaya. Juzi amechukua Miss P, amemtumia vibaya Miss P, aeleweki saa hii. So Eric Omondi hatuwezi muamini. Kusema yeye mimi venye ameniita sijui ameniita nini kenye umesema. Hiyo ni sawa. Amesema hivyo kwa sababu unajua anaongea hivyo kwa sababu yeye kwa ufalme wa giza, mimi niko kwa ufalme wa Mungu. Mimi natumikia Mungu. Sasa ananitusi ndio nikasirike. Unajua kwa sababu hakuna matusi ya mbinguni na ya duniani. So ananitusi kama mtu wa dunia. Hiyo ni matusi tu. Otherwise mimi ni mtoto wa Mungu, naogopa Yesu na niko salama. Na Eric Omondi tunampenda. Kenya anapigania saini ya haki, lakini mwenye anapigania ni mchafu kwa sababu amekuwa hasupport muziki wa Kenya. Ni hiyo tu. Sasa unajua nimekasirika sana. Hii pesa ilikuwa imekuja ni ya kusaidia Eric Omondi. Hii 1.5 million ilikuwa ya kumlipia bond. Sasa tuachie hata za macho. Sasa hiyo kwani mmemsimamisha next na mimi ndio nimpe pesa? Ringtone by the ngoja kwanza. Wewe ngoja nikuulize, wewe Mboya. Ngoja nikuulize, wewe ngoja kwanza. Wewe Mboya, unaenda ukiadvertise kila mtu una rent? Hapana, si ati nilisha. Okay, shida ya rent yako ni pesa ngapi? Mimi rent yangu nataka kama hata kama ni 10k nitashukuru. 10k? Yeah. Haya. Ulikuwa serious? Haya, hiyo ni 10k ya rent yake na usipost tena kuna shida ya rent. Tumeelewana wase? Asipost mimi kurudisha nitachukua, mimi ni chokora. Nitachukua pesa yangu. Pesa haina shida. Ngoja nikikuuliza Ringtone. Wasanii wenyewe wanakuja wanauza muziki kwa street. Sasa wewe wanajaribu sana kuuza muziki kwa kupeleka muziki kwa radio ambapo inaweza chezwa. Yo, what's up guys? Sasa wewe na Eric anajaribu kutetea wasanii waweze kuchezwa. Sasa wewe unaweza penda Eric asiendelee na ulikuwa umekuja kumtolea pesa. Ulikuwa unajua Eric Omondi anasema Nigeria, Ghana wanacheza music 85%. Si ni kweli? Yeye kwa page ya Eric Omondi ukiscroll leo amepost msanii mgani Kenya. Hiyo tu peke yake. Eric kwa sababu anafanya nini na yeye? Asante. Haleluya. So nataka kumaliza kwa kusema hivi. Kile kitu Eric Omondi anasema saa hii ni ukweli. Tumeelewana? Lakini yule mwenye anasema ukweli ni mtu mchafu. Kwa sababu Eric Omondi hajawahi promote muziki ya Kenya. Ana promote muziki ya wasanii wa nje. Ndio wanamuitanga huko. Umenielewa? Sisi hatujawahi tu promote. Sasa tunataka kumwambia Eric Omondi, tumesikia point yako, geuka sasa kesho fanya parody ya wimbo ya msanii wa Kenya. Umenielewa? Kama song yangu sisi ndio tuko ina hit, aifanye. Kama si hiyo, afanye pia ya Bahati na hit. Tunajua tuna compete. Ila yangu imeshinda ya Bahati kwa sababu ya Bahati wanacheza 20 seconds, yangu wanacheza full song. Sasa ndio hata kuna shida ya views hapo. Hata actually ukiangalia views za song yangu zinashinda za Bahati kwa sababu ya Bahati wanacheza 30 seconds wanatoa, 30 seconds wanatoa. Yangu inacheza full song repeat, full song repeat. On this story, ungetekaji kuambia wasanii, should they come and support Eric Omondi's agenda? Wasanii wasitokee kusupport Eric Omondi agenda kwa sababu agenda ya Eric Omondi ni kutafuta clout kwa kutukejeri kama wasanii wa Kenya kwamba sisi hatuwezi. So Eric Omondi msimsupport, msupport wasanii. Tuko na group zetu za WhatsApp, kuna vile tunaongea, tunapanga mambo yetu. Na hata kwa hizo WhatsApp group zetu watu wa serikali wako ndani. Wanaona tunaongea. Umeelewa? Hata kama ni Jagwa, nimeona Eric Omondi analia Jagwa. Eric Omondi unalia juu ya Jagwa, ungelia juu ya Uhuru. Hata afadhali ungeita baba Raila. Baba Raila, unajua? Sasa Eric Omondi anaita Jagwa. Na niko sure hakuambia Jagwa kwamba anaenda kufanya protest. Umenielewa?
Jaguar angemwambia enda uchukue permit ya protest, ukikuja na memorandum yako bunge itachukua. Wasanii si wajinga, hata kujikejeli dunia mzima ione wasanii mkubwa kama mimi. Msanii tajiri mkubwa, handsome, tall, pigwa na tear gas kwa barabara. Na ni kitu tungeongea na wabunge. Si wabunge wetu wako bunge. Jaguar hako, Babu Owino hako, akina Rivena Sosoro, wasanii wako hapo, watu wakubwa wako, tunaongea na wao. Umenielewa? Sasa kama wako hapo, kwa nini nienda kupigwa tear gas na Jaguar anaweza mvutia simu? Ama kwa nini pigwa tear gas na Babu Owino anaweza mwambia wewe acha ufala, tukutane Westlands? Ama si ni ukweli? So wasanii pia ile level tumefika, wasanii wakubwa, sisi hatutaki kujidhalilisha kwa kitu ambayo tunaweza ongea kwa njia nzuri. Ama so mbarikiwe mpaka msengenywe. Swali ya mwisho kama kunayo.